Ya leo tumevuka maeneo fulani hapa Bamburi Mwembeni na nimepatana na msanii mkali sana nyimbo za kizazi kipya kutoka Bafode nyuma sana hapo. Naam, labda nimtambulisha tu kwa jina, anaitwa Baby Snake BS kama jina lingine tunamtambua kama Mago Lare. Ni chuma fulani cha Bamburi Mwembeni mtambo. Naam, ndugu yangu nakuomba kidogo tuje. Songa hapa karibu kidogo. Songa hapa. Songa hapa karibu kidogo. Cameraman. Kwa tayari. Naam. Bila shaka naongea na BS Mago la Baby Snake, majina kibao, hata sijui na jina gani ndugu yangu. Niko majina naitwa Karisa mtaani Karisa Bandumbo, lakini ukitaka jina langu la usanii kama BS Mago la BS Mago Mashi. Unaona bana majina tu. Ila jina tu lazima liwe na maana yake. Sio? Mpango mzima. Kwa kila jambo. Naam, sasa kuna issue fulani na tetesi zimetokelezea huku za mitaa kukuta bana. Sasa nilikuwa tu tujue tuambie tu hii issue ya kuwa wewe tumepata issue ya kuwa unatembea na vikongwe. Tuseme yani ukipata issue kama ile kutembea na mama kama yule mkongwe, unajikuta yani ni kitu gani unafaidika sana pale, ama ni motisha gani unajipea yani? Unajua mkongwe ni mtu ambaye amemaliza kule ujana katika maisha yake. Kiasi cha kwamba yeye hakuna kitu hajakiona kwenye dunia. So baada ya kuoana na Mama Wili akaja akanipiga na China, nikiangalia ule muda ulikuwa nimeoana naye ulikuwa ni miaka 16. Oh yes, kwa hivyo inamaanisha kuwa ulikuwa kwa ndoa kwa muda fulani uliopita. Kwa muda fulani. Sasa akanumiza roho kwa sababu gani? Wale ni wale ma underage ambao hawaja kula raha. So kitambo haja zinduka kula raha, anaweza atakakatiza ndoa na kasepa. Sasa nikaona mimi sitaki kuumia roho. Sawa, kitu nafanya mimi ni kukaa tu na wale wakongo ambao nao pia waliuzwa roho mpaka sasa wameretire, mambo mengine wametulia. Yaani hata nikikosea mimi pia naomba msamaha mimi. Vitu venye visumbui. Venye visumbui nateleza. Hata utongozi hapo. Hata sitongozi hapo mimi. Kuna bahati basi. Vitu vyote vikongwe ni zako. Si rahisi japo si wote naweza kuwapata, lakini kuna baadhi ya wengine mimi nishatawala mbuga zao. Unakuta kweli ni 1 na million. Shatawala mbuga zao mimi, yani hawana lolote. Na katika ile hali ya matendo, katika ile tendo, wewe unamkuta hapo katika angalia gani ule mdada. Mwite mdada, mwite kikongwe. Kwa sasa usimwite kikongwe, bado mimi namuita kama mdada, kama mtoto mzuri hati yangu, ngozi nataliza kama benda. Napokwenda kiuno kinagonga, alafu ana maringo. Na kitu nilichompenda nacho ni kwamba yeye ni mwanamke ambaye ana muonekano, hampendi mtu kwa sababu ya mapato. Yaani leo ukipata poa, ukikosa poa. Yaani yule ana asumbui. Sasa katika tukifanya ile tendo letu la mapenzi mimi na yeye, basi kusema kweli yule anamfikisha mali pengine ambapo yani sana. Hata akifika wakati wa kumaliza ile shule yake, hajafika. Yeye mwenyewe anasema angalia, asante sana. Unaona sasa. Yangu raha tupo hapo. Yes, Magomago ndo nenzamo sambo. Okay, nimeshukuru sana kukutana na msela huyo. Na tutaendelea kwa zidi kwa